Na rafiki yangu. Kama education is the key. Mbona pombe utolo? Najua unaniuliza swali hata mimi najiuliza. Jua hata mimi nauliza. Kama tukilewa tunaongea English. Wazungu wakilewa wanaongeaga nini? Sio maswali yako siwezi kujibu. Na kama punde dipunde. Basi punde ni nini? Kama punde si punde, punde ni nini? Na mimi niulize. Kama blood cell ni cell. Na mbona haina wafungwa? Sasa enda uliza huko juu. Kabiri tumefanya investigation. Tuende tuulize huko juu watuambie.